Hospitali kuu ya Kenyatta imejiondolea lawama kuhusu kifo cha mtoto wa miaka miwili aliyekuwa na rato iliyokwama kichwani. Usimamizi wa hospitali hiyo umeeleza kuwa madaktari waliomhudumia walijitahidi kulingana na uwezo wao, lakini hali ya mtoto iliendelea kudorora hadi dakika za mwisho. Mashirima Kapombe anaarifu. Picha za mtoto huyu mtandaoni na ujumbe kuwa alitelekezwa na madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta zilizagaa na kuandamwa na shutuma Jumanne kutwa. Lakini usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta umesisitiza kuwa madaktari walimhudumia ipasavyo. Kwenye taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya Kenyatta George Ooko, mtoto huyu alifika Kenyatta saa zilizochukuliwa pamoja na uzito wa jeraha, huku wakitoa ujumbe wa rambirambi. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.